imetengenezwa kwa mkoyoka Luinzo hapa hapa ni wachezaji ambao hawana balaa sana msimu wao kwa kila kimamba kwetu. Yote atakayoona video hii basi usisahau subscribe, share, comment pale. Asante kwa toko mtakapoangalia matukio mengi, lakini mpaka sasa bado hawajaonyesha mafanikio yao kama injury ambazo alikuwa kuzipata. I'm going to go to the hospital.